Juzi Nigeria walikuwa wakisema wanaandamana kwa sababu serikali ya Nigeria ambayo inatoa mafuta. Sisi hatuna mafuta, lakini wakatoa kile wanaita subsidy. Watu waliandamana juzi kule Nigeria. Si wamepoa? Si Nigeria sasa inaendelea? Wamesahau sasa, wamejua kwamba lazima tusonge mbele. Lazima wasonge mbele. Kwa hivyo hata hapa, mimi naona hivi karibuni, Raila atachoka.